Nimekuja kwa heshima ya watu ngapi? Nyinyi wengine ni escorters. Caroline na Lawrence. Kama kumyegane? Na majabu nilipo hesabu spelling ya majina yao. Yote ni namba ni Lawrence ziko na spelling ngapi? Ngapi? Eh? 7. Na eh? Hey Lawrence. Ama ngomba hiku somesha ngombe. Lauren is hiku na majina. Spelling gabi? 8. 7, 8. Caroline? 7. 7, 8. Aya, Caroline tuambie jina hako. Hiku na spelling gabi? 8. Lauren is yako? 8. Erole mithi nye network. Inyo ili 7. Inyo ili kwa ili kwa yani watu wanatabutana. Paka spelling inaekua. 8, 8. Anengunga nyungi ure ncho na labo kautensa. Wangamu wanajua huyu mama. Weka mkono juu. Kama umeona mahali. Oh, ni watu wachache. Oh, hata mzee ananijua. Oh, oh, okay, no. Wakwangu. Na wale wajayona hii mama hata hala hii mtu wajabia gari ya nyumi. Mwa nito mbogere chebio sana kama ujaona hii mama. Ya wako wengi. Sasa mimi ni yule nalikuwa sherehe kuambia watu usilete sura yako ya kasi kwa sherehe ya mtu. Sio haki kukasirikia sherehe ya mtu. Kwa sababu chakula ukulipa. Kiti ukukompoa. Hema una report. Ukifika sherehe ya mtu, style up. Watu wakicheka, cheka. Watu wakipiga makofi, piga. Tulisema stress yako chukua kwako. Sherehe ya mtu imelipiwa. Na ilipangwa zamani, si leo. Pasta, si leo. Caroline, wakati Lawrence alikukatia ya kwanza. Iliitwa fast reading. Uliposema yes I do. Unakumbuka exactly what uliambiwa ndio ukakubali. Unajua kama kuna kitu Mungu alifanya kwa wanawake wote. Atukumbuki ile kitu mzee alikwambia kabisa ndio ukakubali yes I do. Ndio unaona mama anaganga asema sijui hata hii shetani aliyeniambia nini. Mungu wapi alijilinjo na siaya. Amwaleme jana mama. Nani mama hapa bado anakumbuka kenye musee kabisa. Analimwambia ndiye akasema yes I do. Hako mimi? Sunaona hakuna? Including huyu anageti hapa. Sasa wakati ulikubali ilikuwa second reading. Hallelujah Caroline. Wakati walikuja shock iliitwa committee. Committee waliitwa. Sasa leo inaitwa public participation. Na kama wanaiji tumekuja kumitisha. Iko sawa ama iko sawa? Niko mie is? Ayama na maya. Na unajua wananchi wakikuja, sisi hatuchaliki kama mnapendana ama mnakosana. Sisi ni kukula na kwenda. Na kuona vile mlikuwa mmeng'ara. Ama ulipokuwa unapokea chakula uliuliza kama wanapendana. Magele ngitwe tesu wasubu, nakupenda. Ete bima nilecho mdos dijo. Magangitu kutokele lainda. So sisi hatuchali kama mnapendana, shauri yenu. Sisi tumekula na tumepitisha kama wananchi. Haleluya. Amen. So kutoka leo ukienda sherehe ya mtu style up. Sio sawa. Watu wengine watanijua tu baada ya usichali. Naona mzee anasema, "Ala, nyonyama hanzo nyowa kene." Usichali ni sherehe ya mtu na nilipwa nikuje hapa. Tulia. Na naambianga mtu kama sherehe haikupambi, njia ndio kukuleta. Iko. Unachomoka tu pole pole. Unawacha watu wafurahie sherehe yao. Hata ilifika sisi kama wachungaji tunasema vile mtu amepanga sherehe yake, iende namna hiyo. Akitaka kukaribisha Ruto, alete yeye hapa. Niko sawa? Si hata kuna walikuwa na wasio alikuwa hapa. Atachukua nyoro baronok. Barua. Kuna hapa. Hii waliposikia tu kwa kile kimwite Caroline. Wale mami seni. I want to know who is marrying Caroline. How much are nalle ngone muti Caroline? Ngone kanyuko kere boyo ta Caroline wega mkono tu. Kubone ne. Ngone kanyone butule.
walikuja nini hao? Hadetu uwe, kali hii. Nani amekuja kusema, nataka nichue nani anachukua karuli. Hakuna nani amekuja kukula. Unajua hii Christmas sahi, hakuna kitu serious Kenya. Asa kwa Kalenjin la. Sahi ni kusherehe na kukula. Kitu serious itakuja January. Vitu kama fees, sahi ya isimu. Vitu ngumu ngumu kama fees, sahi kwa sherehe metanane. Sahi ni sherehe na butulet. Siko sawa? Kwa hivyo na wakaribisheni, musikie neno na musikie mazungumzo kwa muda fupi. Alafu tuendele, sema amen. Amen. Nimefurahi kwa Lawrence. Lawrence, telelu baba. Iji itawe. We ni mutu, nasikia umetokea pande iman. Kumibu uerigeri ya jile. Leja kwa lwaji lakwane. Au. Au. Au kwa mangchita enyum. Kwa hivyo kwa lakwane enyum. Omieri ya olimpia, ime lawe, tige zona meto. Chito, chichana ma chito. Yo, yibaba, kucha kanyangaret, kame. Na wenye mugo na ngumusuru kucha tengenezende, kame. Kame tunahenda aje kumbo, na mumefasu, kujini. Unajua shiree siyo kufanana na mwenye arusi? Nikuangaika. Tari soo unaipa usimamie. Unangaika, angaika. Tengeneza, munafaa kuangaika mukiona hako na kiu, munapelekea maji. Sio kufanana na kukaa kwa hema. Unaangaika, unaangalia vitu ijakuwa mzuri, tengeneza. Kama hawa sasa, unaona, wameangaika at least. Sasa unangana kuliko mwenye shiri. Miatia. Hapana ngaranga kama kuliko mwenye shiri. Kuja mtoto yetu tukupige makofi, kuja karo. Ange lakwani webicha. Chita ni mtu sande bitka, suyo ni mtu, kuleta buwana mchana. Unajua kuna wasichana hapa wali upipu wakama wapusi. Kele hoge chori chertamka wano mkichori ni mpusi. Kwa yu lakwani analetu kumia rusi otelele ni kicho pole pole. Mauri chike hei. Kaa tu vizuri na hei. Kaa na hei. Kuna hata, kune abijua. Angira angili wikarara mpo yot kia mana ane ni ima. Unayona mzee ya mtu mpaka unatamani angekuwa yako. Eh, chomu na la kwenye kaza bosha le. Ale ngindo mi na bado ngindo ngi la wana wana. Hii menda hii ni ya mtu. Iko sawa? Tayarisha makofi pole pole. Watu wamelima tafadhali. Ungejap chini huko. Chomu na vijua le. Hata kama yako ilikuwa ukuta tupige tu makofi. Ara gigi mi ubute kote. Ingi wasa ni ngumo baya. Chap chini huko juu kwa ulen. Hello? Hello? Weka mbele. Rudisha nyuma hii. Itepte. Amaje kirabai kwa kasi imone tukulu. Unenye. Weka mbele. Rudisha nyuma. Wekelea. Ya! Kau ngete wa. Hanya kutim ngete kongi. Nuku mitu mdablore nse. Weka mbele. Kwanza hii watu wa hema. Kwanza maholu wa hema. Weka. Rudisha nyuma. Wekelea. Tunaenda fo. Kasi kwa chikibe netu wa gini kia. Kime ndigo le mera bata. Geva kaskura kwa timari yako. Geva wa yena mnetwok. Hey, shere tunaya tuna. Ikataki chuko le mwakanye. Hey, tibi nyato. Unajua watu nyewusi ni hatari, wana absorb everything, hata laugh. Wana absorb maga laugh. Nengivanya. Unachapa moja kali, tayarisha makofi kwa moto kidogo. Wewe picha umi fence tafadhali kidogo msiangushe fence. Chauri bega rishe kama mungu ngali tole silingata. Tayarisha makofi. Thank you so much. God bless you. Lawrence, congratulations. Imutani mbole pole. Wabagule. Mezi, wabagule siwe. Uenda tu pole pole habana kani pia yeye arusi bato. Agere jebiwa saa nilengi. Kaya kaya mazibu wa weko. Thank you so much. Sababu nimepe.